Sasa nataka kuanza kazi. Wacha ni yake hiyo data yako. May save somewhere hapa. I don't know, compare kwa nini imekuwa slow all of a sudden. Hii mashini yangu. Eh? Hii mashini yangu imeanza kuwa slow, hata ikuwa hivi. Imekuwa slow. Na Dan. Aha. Hapa kwa R. Aha. Ukiplot hizo graphs alafu usisave, hautazipata tena. Okay, nitakuonyesha vile unaweza zipata baadaye. Ni vizuri unazisave because inakujaga higher quality, but I can show you how to get the whole report baadaye. Kusave ina require nini? Nini? Export. Export ndio kusave? Ku export ndio kusave, yeah. So data yako ndio inaita weekly sampling. So sijui wewe huwa una import aje, but me sometimes na prefer the... Na importing na read. Oh. Your command. Oh, sometimes mimi nakuja tu na copy from here so that naweza fanya some editing hapa tu. But hii yako ni nzuri pia kwa sababu saa zingine hata sikumbuki nilisave file aje kama niliweka capital wapi. Sasa hii ni better. Exactly, yeah. So, I don't know kwa nini computer yangu inakuwa slow sana. Kama ni okay. So, we play something. So, what I do at this point, so I can view your data, preview your data here. Nione vile naweza fanya nayo. So let me see. Ene, however, because it is taking too long, huwa nakuja hapa, na click tu hii nini, hii ya kusave. Hapo alafu unaenda pale una paste. Yeah, then I can cancel. Sasa shida, acha kwanza hii nini. Ina retrieve. Yeah, it's taking too long. Ni data mrefu kweli? Ah, si mrefu. Si mingi sana. So, hizi station ni ngapi? Hizo stations. Ni ngapi? Ni moja ama? Haijakuja yote. Nauliza stations ni ngapi? Ziko 8. Okay. 8, 9. Okay, sawa. Nine, but ni repeated. Naelewa. So, X and Y. So, X ni 8. Hii ni data gani nimekutumia? Nashangaa hizi ni nini sasa? Hapana, siyo. Hii ni... Sawa basi, tuma data yenye nafaa. Ya kuyatia, yes. Hebu ngoja kidogo. Hata siko nime notice. Sawa. Maipata.
Aha. Ama nikutumie WhatsApp. Nimeona. Sasa, hii IMM inamaanisha nini? Nini ya? Unaona hii hii. Nini yangu ime nini? Oh, kuoni. Meeting yangu ime disappear. Itafuta utaona tu hapo. Gani? Hii. One sijui IMM. Ama immature. Ah, immature. Oh yeah, immature. Ah, okay. Sa. Ah, kumbe ushatengeneza log of L, log of. So, yeah. Sa, kwa sawa. Okay. Sawa, that's ni load tidyverse. Tidyverse ndio inakoga na hizo map maalini zote. So acha ni ndio vile inakaa. So ikiwa hivi this is even sasa simpler kufanya. So what to do, we just create a model. Let's create, call it a model. And natumia linear regression. Inaitwa LM. It's a linear model. Sorry. And then weke the log of imeandika aje. Let me see. Log L, log W. Sawa. Log W against log L. Log W ndio X. Ndio X sabu ni inakoga weight kwanza. Weight ndio na predict length. So, this side inakoga, these are the predictors and this is what is being predicted. So, this is the dependent variable. These are the independent variables. Sasa. So our data is LW. Okay, imekata. Let me see. What... Imekata. Anyway. Okay. Sawa, it's okay. So what we'll do, yukikata, let's take our weight, umeandika weight in grams. Let me first attach your data. Attach. Attach LW. And I want to get the names of LW. So species length. So I can do my model once more. Let's try it this time. LM
So the log, let's get the log of weight. Weight in grams. Weight in grams. Let me just copy this as it is. Copy. That is against length. Copy. But now the log of that length. And by data is equals to LW. Not function weight. Okay. So it's okay. Let's try something else. Sometimes in attack to clean data. So let's call df LW. And df. Okay. Copy. Oh, near bracket. There's a qua, not a sheet. Dot cdf. Yeah, that's the final. Okay. So the message to two director. Better talk to the log of that, the log of the other. Okay. Sasa, let's do a summary. Let's get a summary of that. Summary of that is of the model. Okay. So this is the intercept, negative 3.04. Okay. Give me a second, I'll call you back.